usilaumizie wamechoka pia na kile wanachofikia. Wazazi wanapokuwa mtoto si wa kutazamia, ni majeshi na kambi za kutetea, unachokiona kila kona nyama over na omea tarobunani kwa zamani ama kailia, labda msingekuwa tabiti kizazi kena kutea au kuhusu kizi njisu leba indikea mshiki na makeno na ukuzi unaugusea mziki kapuni na promoti huni pia mzuri hakuna kajiku zina bangi na pia umaku kidoku wa mdogo wezi nye mtia nizamu imeshuka huku na kutumia kikua alipokuwa yota ndogo bada maalikia mtia skio kwa zambi mwipo kinewa na umia. Try to grab hold of my soul, like a military soldier, since 7 years old.